Kuringana na MCA wa Waseges kiriethe degerege, riu Aikari nimekuhota kurima irio iria shikuraga na mieri itatu na uguo gucangira na njira nene muingi mwena uyu kwigira na ufosho wa omuthenya. Gavana Lee Kinyanjui augete thirikari yake nikoretwe kuranite itura ria Waseges ta itura riri na fudhi wa irio angikorwo arimi mwena uyu no mahoro jeki uria kwagirire. Hii mifereji ni ya miradi 11. Kuna mradi unaitwa Beruru Ngure Jackside. Mko hapa Jackside? Mko hapa? Mko wapi? Watu wa Jackside, Kipsigis, Kaptarakwa, Simboyon. Kasi, water project wako wapi? Siku ile nilikuta kinatoo pale kwao wanasema mambo ya mifereji, vile niliteremuka kila vijiji walikuwa kisema hiyo maneno. Hata kuna wengine waliniambia wako na bill kubwa haijaweza kulipwa. Kinyanjui ni eranire kururumukia urimi wa mboga na matunda mwena uyu wona acoka utongoria-ini wa county akiuga rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩgacĩrithagia mũno urimi wa mababaĩ, maembe na nyanya. Tunatilia mkazo mambo ya maji, mambo ya barabara kama ile imeweza kutajwa hapa, na pia tuone vile tutafungua ukulima ili watu wetu waweze kunufaika. Mubuge watene wa Subukia Nelson Gaishuhie akiyukia mugabo wa Governor Lee Kinyanjui ni aririkanetie muingi bata wa guthura atongoria mari na meciria maũthi wa nambere niguo kurehe mugaruruku. Arimi mwena uyu ni makenereire uteithio uyu makiuga menoga ya matuko maingi ya guthie gutaha maĩ ni ya meherera na uguo ni mekuhota kuhuthira mathaa mao kuruta mawira mage. Hadini ha Kameme TV jitagwo gina Wawaduru.